hata kama unaringa ya kwamba life begins at 40 ya kwamba maisha inaanzia mwaka 40 ukapera dikodi ukapera umeenda na wewe ndio uone kendo giwani umebaki unaona macho one mikoo mulego mpito wake ndio unasindikiza na macho shingo yako iko karibu kuvunjika kimakeli chini pao kile inakuleta kwenye mji yani ni umoni mgwande kidongo ukisama wanawake ambao wako na miguu kubwa ndio yeye gonda nini umebaki unalia wakati wako kwa makeni muone maonge wanaume wa kuoa wanawake ndio wako bora kuona kijana birika ikifungia kijana kijana inapiga tikito nyakito onge go kijana anafuga ndevu na mtoto ana odongo ni ha amebakia kwamba ile wajo siasa wanafuata wa siasa garika muone go benipie boye yule warika baya anafaa kufanya chini yake agola odangi birika imekata so Yesu nya Roma na Yesu mwana kondo hosana nya lobiro hosana naweza kukuja oneno kijana ameona kijana kijana odongo kijana amejikuja kwenye mnyoto yangu go ile funu alikuwa nayo kijana ndio wewe chunye kijana amejikuja naye moyoni waachonia anasema ya kwamba kumda yudi ngapo ningepata moto inokonya doni yapi alisaidi ili vuteke maji kama gololo unege wale birika imewafungia hebu ngeo pima ndo yalo ndio wanajua kupima waumini kama gololo unege wale wamefungiwa na birika hebu ngeo wale wanasema kwa ushindi ongeo season anajua nyakati mapinya lotugo rei ambaye majina yasatibuka tokata kamano hata ingawaje onge kinyago ana mtu wenye wanyume pi ambaye anaweza mtia gemerikani hii ndio Nicholas na unasikia rodi na uno kama no hema leo tukikuja hema hiyo tigo za komoro nitabeba mke fulani hiyo tigo ni chuma moro nitabeba mume fulani hiyo wacho nene nitamueleza hata ngato onge hata kama kuna moto Yesu anitie Yesu yuko hata pesa onge hata kama kuna pesa Yesu anitie Yesu yuko hata masini songe hata kama kuna masini Yesu anitie Yesu yuko yao Sijui kama nanena na nani kwenye kiguwaja. Olegwa uge za kuma chua na nana na nani kwenye kiguwaja. Inga ina
ambaye bwanake anaweza bibi mwingine chakuti bosi amenene bako nikane kwamba ameongezewa mke mwenzake chaloji menyeke matenda tendo senonyo nikama mke mwenzake ambaye kuna mgundugo ndogo ameingia katani uliwa net hata kama mliweka kwenye net we want you for better for us ukasema for better for us agolo semio jako bileka imefanya mke olono ringa yurete amefuwa ring kwenye mikono mchua dago kwenye chuo ataweka kwenye pade wanaume mwacho nechore mia ataumia mke wa mume wake kwamba katano wangu wakiweldi hata kama tulichomwa na sitima wawele kituo tunachana agolo bileka ukia mirembo maichui mrembo waligi warembo tunai warembo agolo udagi bileka imekata mungo chure Mondo cha mkuo ili akule ugali charando ninde bamne seremala melala kwenye pwede yake mondo umiliki mozi sukari ili mama yako ni sukari nichomore motero rekode mume fulani ni amerithi nae agola oh birika agola birika wame warembo imefanya warembo uto duke na rogi wanatebea uchi Nairobi eno kinyale tano tena uwezi ukatamke kama mundu huo ukijaribu kuongea utaonu suku Nusu ya uchi Angola Birika Ochayo siruali marachan Woi medara o siruali neupe Abino ya loma toko viyambo Vita ubiri mtu jioni Usana jateko Usana mwede gobo Yesu nyalo vilo Yesu weza kuja Use pisa ya kamo Usafiki ya isa ya mwede wabo Jamalo nyido mne pa Yule mevita inembasa ugani Yaudi wacho Yaudi ya sema Yue nyoke ni mara Vita siyo yango Hata igawaje, sapa mabiro nyeo Kwa sapa nimekuja kununua Amede gitole
Hallelujah. Kucho koko nyenye. Nyumba yangu pale imechana kelele. Adwaro kama da kuiria. Nataka mahali ambapo inaweza nikapumzisha akili. Koko nyala ndo maana choro hiki ndo na ndio. Alafu anaita yule mrembo ambaye mume wake amekwisha sika miezi miwili iliyopita. Na wewe aliyebato aliwacha matanga kando ya nyumba. Samani yiko ndicho ogono. Wakati mume wake alikuwa kizikwa, matanga kaeno huo ndio matanga kama yeye alimdanganya. Anyango kikibolo aliende ni. Anyango usitupe mchanga kwa hii kaburi. Usijali kakusiepe ni mzee huyu kama rafiki yako. Samani yiko jalo miikelia. Na wakati yule alikuwa akipelekwa na zikwa. Na ngapi mkapata kwa ololo. Alijua kupima kama pasta anataka kuweka na mchanga. Kaito ndulo na kanyanya moto. Alafu akaanguka kama nyanya ambayo imeoza. Mungu ni Anakuuliza nikupikie chai ama nikupikie ugali. Toka hivi watu ni hasa, ni sasa hivi tukue. Wewe pia unasema
Akasema wakati usha imeenda, pika ugali. Ibilo chamo terinyangi kuno. Utakula, utakula sehemu nyeti ya mamba kwa hiyo ugali. Tuma watu, amen. Ibilo chamo terinyangi sikono munani. Utakula sehemu nyeti ya kiboko kwenye hiyo ugali. Kiboko. Nimekanyaga ugonjwa, marisige ate waya tumbo kusa.
neema yako. Si uvinjo pepo mangeni. Nimesasikia nguvu kubwa. Si uvinjo pepo mangeni. Nimeishi nguvu kubwa. Aye ya maka. Toka hapa ndani ya hema. Hadwani digidiri kaya. Nataka ukuja hapa katikati. Kati nchi nilo kata. Hata kama uko pale ngambo. Hadwani tingbadi kama kisurumusu. Nataka uinue mikono kama unasonga taratibu. Hadwani tingbadi kama kisurumusu. Nataka uinue mikono kama unasonga taratibu. Hadwani suruma chini ka. Nataka usonge hapa karibu. Hadwani suruma chini. Nataka usonge hapa karibu. Eto kuwagini. Kwa hii mkutano. Wachine jeba chini anaonge ngatu. Ambia jirani yako mimi sina mutu. Wachine naonge ngatu. Ambia jirani yako mimi sina mutu. Edala waonge ngatu. Kwa baba yetu mimi sina mutu. Echumi taonka onge ngatu. Hapa kwa boma mimi sina mutu. Nyakanyuwa naonge ngatu. Hadi kwa kisasi yangu mimi sina mutu. Nyakosipe naonge ngatu. Hadi kwa marafiki zangu hakuna mutu. Nyakabuchu women go round. Hadi kakitika kikao ya women go round. Haonge ngatu. Sina mutu. Ngatu makamano. Yule mutu aina hiyo. Ubrodongi ya pa. Kwenye uga kuna wacho ni Yesu. Utasema Yesu. Usana mwana wa Yehova. Usana mwana wa Yehova. Kabati mayo. Kama bati mayo. Kwa mwana ti mayo. Kwenye mwana bati mayo. Neonge ngato. Halikosa moto. Mufu wa Rome. Kipopo imemechosha. Bati mayo windu ngato. Bati mayo wakasikia moto. Yesu nyarombo. Yesu mwana kondo. Andiko wacho ni ya. Agano inasema. Bati mayo wacho. Bati mayo wasema. Manunga makalo. Hina niyo lala pita. Odu wache ni ya. Hakajibisho koba. Usana jatelo. Sana mwenye gogo. Bati mayo hindo. Fatime akasikia. Epini Lebanon. Ule Lebanon. Otimo maver. Hakatena wema. Bati mayo hindo. Fatime anasikia. Eo ni Jairo. Kwa nyumba ya Jairo. Kwa chango ya Jairo. Amepone toto wa Jairo. Bati mayo hindo. Fatime anasikia. Nakuma yichwe. Tuke manatilika tubo. Ose chango. Amekwisha pona. Bati mayo hindo. Fatime anasikia. Sio mwono. Siku hiyo. Bati mayo hindo. Fatime akasikia. Epini Betania. Nasaro akafufuka. Bati mayo wacho. Bati mayo anasema. Kare marani. Wokume yangu. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Ukema wacho ni ya. Hiyo ni nasema. Na ino. Yato iyo. Tamo dakitari. Yumesina dakitari. Yoko tamo nyarombo. Bado ide shida mwana kondo. Tamo ide nyamgaruo. Yumesina mutu wanaki. Yoko tamo nyarombo. Bado ide shida kondo. Yesu nyarombo. Yesu mwana kondo. Yesu nyarombo. Yesu mwana kondo. Nishapewa. Mbariki mwana Yesu. Nirudie Yesu mikono. Mbariki mwana Yesu. Nirudie Yesu mikono. Binti ngatoka mwonge ngato. Je, kuna mtu hapa ambaye amekosa mtu? Mwonge ngato mwawacho. Ambaye amekosa mtu yeyote. Mbariki kama kiwachukue ngato. Nirudie Yesu mikono kama unasema una mtu. Wewe maende. Mwana wa maende. Ngati mwonge ngato. Yule ambaye amekosa mtu. Wakati landing amegeuka mpaka unge. Ambaye hata kwa ploti yule anaweza piga naye gumzo hakuna. Kauno kibano hema. Leo kama hema inakujwa. Matubiri wacho kiandania. Mtu atasema peke yake ya kwamba. Ose charega minga satani. Imedharauliana kwa kina shetani. Ane manyo nyera nyoro. Mimi ndio nilichekelewa jana. Kauna kade nyera no getuoni. Leo napita yu kicheko kilazima. Ane majinyocha ya galawa. Mimi ndio watu wali nidharau kwetu. Kauna kinyusimbo maodwa. Leo nabeba taji ya kwetu. Wacho nikauna uke piendena. Seme leo natoka kwenye magoti yangu. Auluka majinyonge ya. Leo natoka mali watu wali nichua. Habe wako sikando odaji. Yono nataka nibadilishe hadithi ya nyumba yangu na miujiza najuchie ndio kala kiki hata kama mapepo wamekana ni Yesu ndio roho manyosha roho najua Yesu mshinde bali kushinda udari ni papo kwa viambo udari yuga ni jioni Yesu kaido yahudi Yesu mjukuu ya yahudi Yesu na mringo kenge Yesu bari na kibia peke yake ndio kwa chuchie ndio ona itachuia shetani pinyi beka poli kule beka poli Yesu timo mapepo Yesu akatenda wema uono leo epinyi madare eneo la madare ere makosa wapi makosa kama gumbo nyolo nyati kama tasa na samtoto ere makosa wapi makosa kaka pero kendo kama mkapera ameoa ere makosa wapi makosa hadi chugu yuda kama mwanaume amejenga boma ere makosa wapi makosa kama konyuka ngima kama mke ameposwa kiwai senda klon umeishi lon kauna chelo wuna bia leo nimeleta mwenye ngombe sana jatelo usana ukoboze chelo wuna mabati nimeleta mwenye mabati anino dala odoni naona nyumba hii anino dala dalani naona boma kwa hii nyumba anino dala naona boma anino dala naona boma anino dala naona boma anino dia mpinyo mabako naona ngombe ambaye mke anapeleka mali anino naona yule mako no wapi mke huyo mama tunia ni madaki loan baba anasema mimi ndio naishi loan adaki loan maraji naishi loan vibaya tu ndio sema repi tayari matiti yangu imeanguka chwaruki hiyo madidala na mume wangu ajui njia ya kwenda kwetu kauna neno hiyo madidala leo naona hiyo njia ambayo ina
kama kama ni nyumba mbele. Naona kama mke fulani anaposwa. Agwaro kama Yesu nyoromo. Nimeshukuru Yesu bana kondoo. Hodi walamo sana jatelo. Tunataka tuombe usana mwenye nguvu. Kama wacho ni aonge nyato. Yule anayesema sina moto. Yule mabadi kama Yesu wanena. Ndio mikono Yesu tunaona. Dawaacha na Yesu ni Yesu anaka. Yule ambie Yesu tuko hapa. Yesu anema aonge nyato. Yesu mimi ndio sina moto. Dari anemikacha. Dari mimi ndio unirehemu. Yesu na sama na ndoje na lake Maria mkimarita. Yesu kinjo kumumea kina Maria na Marita. Yudo la saro koseto. Akapala la saro kama mikufa. Maria mjuak marita beyuak. Maria manalia marita analia. Chili duaro dala majua kupomo. Ndata kabomo mbeo kilie meja. Mituose yuak na robi na kubose yuak. Mume melie na robi muna mkia melia. Takono no yuak. Wewe mwanamke alilia, Maria mnono yuak marita boyuak. Maria makalia marita pia kalia. Agula mwana dala. Bilika mekunja boma Mako ni chua chiel manodo umadayu wa konga Akashika mmoja mbali kwenye vutama kongo Chalma ni neno Kenye likuwa chionua Maka jukuge duwa amia dala tobi neno lazaro Kama waziri kwa kuinga wana lazaro Nigiri wacho ni dala nunitie ni chuki kwa famia Wasema yu boma kuna mwana ume tusifamie Umeyagima no timore alano Kenye kilifanyo kwa hiyo boma Nome no maliti nyake ne joguen Ilikuwa chungu pale kwa kitongoji Joguen wacho ni ya Kwa kitongoji wanasema Ya wadala gilazaro do unono Okay lazaro imebaki upweke Akida ruwe mwenye no Akida falme wa vita Mariamu yuak marita beyuak Mariamu analia marita analia Seyue piwa modojo Wakukuta machozi ya maingia Seyue piwa mpayo dojo kende Wakati wakuta machozi ya utengeza njia kaingia Chimu na weyeso dojo kiparete Siku yesa kainge kwa garida Odojo kikwaridi malkuolo Kaya kukwaridi ya bingu Odojo kimosafara mwaka Jerusalem Wala msafara kukwa Jerusalem Gima timi no timi kayeso poko bilo Kaya kufanya kufanya kama yeso nakuja Gima timi no timi kayeso onge Kaya kufanya kama yeso wakuna Tuoma tuwe no tuwe kayeso onge Haya maradi pasipo yeso Chino logo yeso dojo kimosafara Siku yesa kainge kwa msafara Hakina manyo na mudungu mulwarelo Hakina mbomi mbaki mianguka Umeona lagi maslasa rudungu pili Mbashu kweke Dala nonge natu gadiera Mboma kuna mtu wakika Nire mangeni putniki jodigri Waboma mengi okuna shada Nire mangeni putniki geche madoje Waboma mengi okuna magali ya kuingia Nire mangeni putniki mwono motendo ne daktari Waboma mengi okuna boma mbawe oleka kwa daktari Umera dalagi lazaro Waboma kwa kina lazaro Udungu nono linka onge nato Mba kiburi ya pasipo mutu Mariamu manaja chode Mariamu ni mkaba Marita bi unge ni chua Marita bi ana mwanaume Umera samo dojo Okati alingia Yesa Yesu akina wanaobita Aluro Yesu Amoshimu Yesu Aluro Yesu Amoshimu Yesu Manodo de dalawa Aliengia kwetu Kenalo sekochonge Amamla umbo mbaya pika goti Umbolo seto